Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Ningetaka kuuliza viongozi wote ya Kenya, tuache kutukana wananchi. Tuache kukula tumeshiba, tunaanza kuwatapikia. Tuache tukikula kufungua tumbo. Wewe kama umekula vizuri ni sawa. Wale bado kula waachie heshima yao. Hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu.